Yes, mwaka 2024 ndio mwaka ambao binafsi naweza nikasema kwamba ni mwaka wa mafanikio kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu makubwa wameyafanya. Wameweza kuingia robo finali, ambapo ni miaka mingi sana na historia zimezidi sana kuandikwa kila siku. By the way, imekuwa ni full update kubwa kwa kweli. Hichi ni kipindi cha usajili kwa upande wa Kristo wanaitwa Kwaresma, lakini pia upande wa Islam wanaita Ramadan. So niko hapa na full package ya stories kubwa kwa kweli ambayo imetrendi sana katika mtandao wa kijamii, kwa sababu kuna picha ambazo zimekuwa zikitrendi sana na zimekuwa zikiongelewa sana na watu. Hii ni mara baada ya mwaka huu kutangaza ndio mwaka ambao pengine Haji Manara atajiunga ama atarudi katika klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kuitumikia. Tunafahamu kabisa kile ambacho amekifanya msimu uliopita, hususan katika kipindi kile cha Stefan Azaki, mwamba wa Gadugu, ambapo alipokuwa na signing katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, yeye aliweza kufungiwa na shirikisho la mpira Tanzania, nikizungumzia TFF in Tanzania Football Federation, chini ya rais wao mtukufu, nikimzungumzia Wallace Karia. Niko hapa na full stories kubwa ambayo imetrend sana katika mtandao wa kijamii, na kama bado hujasubscribe ndio wakati wako wa kusubscribe kwa wengi, wa kushare, ku like na ku comment. Tutazidi sana kuwa mjenje kila siku popote ulipo duniani. By the way, leo kuna baadhi ya picha ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mtandao wa kijamii mara baada ya rais wa makampuni ya GSM Group, yani Garib Said Mohamed, ameweza kuwapatanisha rais wa TFF na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa si mwingine anamzungumzia Haji Sunday Manara, katika iftari yake ambayo ameifanya posta, akiwa amewalika baadhi ya watu na watu ambao wamekuwa wajiwezi amewalika. Hii ni kuelekea ama kurudisha heshima kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hichi ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa picha hiyo ambayo imetrendi sana katika mtandao wa kijamii ikionyesha wazi kwamba huyo Garib Said Mohamed akiwa amekaa katikati, huku pembeni Haji Sunday Manara, pembeni sehemu nyingine ni rais wa Tanzania Football Federation, shirikisho la mpira Tanzania, nikizungumzia Wallace Karia, ambapo picha hiyo imezua gumzo sana na kutake over katika mitandao ya kijamii. Wengi wamejaribu kufahamu pengine hiyo ni ishara ipi hasa, kwa sababu kile ambacho amekifanya Garib Said Mohamed ni kitu muhimu kabisa. Tufahamu kabisa Suna Sports Bo huenda aje Manara akafunguliwa katika kifungo chake na kuendelea kutumikia klabu yake ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, ambayo kimsingi imezaliwa mwaka 1935. So ni update kubwa ambayo imetrend sana na imechukuliwa seriously kweli kweli. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa aliyekuwa msemaji wa klabu Dar es Salaam Young Africans, hapa si mwingine bali namzungumzia Haji Manara. Kupitia ukurasa wa Instagram amesema hichi, nisikize kwa makini. Ameposti picha hiyo akasema, kama hujamzoea Garibu atakupa tabu sana. Yaani yeye ni kutafutia jambo tu. Leo kanita alipokuwa Karia kisha kuwaita wapiga picha. Mwana bana, katuma emoji ya kucheka, ilibidi nicheke tu. Bosi wangu pasua sana wala. Hapa lo yake kwatu. Akatuma emoji kama ya kucheka. Akasema, ha, ila madhani bana na uhitaji sana msamaha wa Mungu wangu. Akatuma emoji ya kushukuru. Hiyo ni according to msemaji wa klabu Dar es Salaam Young Africans Haji Manara, mara baada ya kuposti hiyo picha. Lakini pia ni kama inaonyesha wazi kwamba huenda tukasubiria ujio wa Haji Manara kurudi katika klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans. Nikusomee comment hizi hapa kwa uchache kile ambacho amekizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyu anaitwa Barozi_F1982 akasema, ukizingatia huu mwezi mtukufu, hakika Mungu ni mwema. Akatuma emoji ya kucheka. Bana, huyu anaitwa mcheka amesema, baadaye usije ukasema Karia alikufinya, maana wewe ni cha uongo sana. Akatuma emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Chicharito JR presenter akasema, YouTube title Manara na Karia wayamaliza sasa mambo safi. Of course hizo ni comments za wadau.
Mwana, kwa kumalizia hapa nitwa Oats Twitter amesema na bosi apangiwi cha kufanya, kachomo moja kucheka, ikibidi ujichekeche, ujichekeshe tu. Wana niacheko robota comment, tapitia maoni yako kupitia picha hizo ambazo zimekuwa zikitrendi sana katika mtandao wa kijamii. Kupitia wishi media tunazungumza habari za ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani, tukuletea A to Z kile ambacho kitazungumziwa tutakufikishia bana. Na tukwambie kwamba subscribe kwa wingi, share like na comment, tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Mimi ni presenter Richie once again.